Hapo ulipo nyosha mikono juu, sema asante Mungu kwa kuniwezesha kufika 2022. Hapo ulipo nyosha mikono juu, sema asante Mungu kwa kuniwezesha kuiona mzizima dabi ya kwanza kwa mwaka 2022. Ni round ya 11 ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, baina ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports mnyama dhidi ya Azam FC. Bonge moja la mechi, mechi kubwa kweli kweli, mechi tamu kweli kweli, mechi ngumu kweli kweli, mechi ya kwanza kwa mwaka mpya wa 2022. Ni mechi nzuri haswa haswa, na hao ni Azam FC wakiwasili kuna kodimba la Benjamin Mkapa wakiwa na ndinga lao jipya Iriza. Wanakwenda kusaka alama tatu zao za kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania baada ya kupita miaka mitano kushindwa kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Leo watakwenda kufanya nini? Leo watakwenda kumaliza vipi mchezo? Na hao ni kina Dumayo, ni kina Katema, ni kina Edward Charles Manyama. Watakwenda kuvunja uteja mbele ya Simba Sports Club. Ni swala la kusubiri na kushuhudia nini kitatokea. Kumbuka msimu uliopita mechi zote mbili nyumbani na ugenini iliisha kwa sare 1-1 na 2-2. Msimu huu kuna jipya gani? Watatueleza vizuri wakina Idris Mbombo muda ukiwadia, wakina Khelfin Hamdun watatuambia msimu huu wamekuja na jipya gani. Na huyo ni Chilunda amerejea kuna kikosi cha Azam FC. Nyama Simba bingwa mtetezi naye pia anawasili kuna kodimba la Benjamin Mkapa akiwa na hasira kweli kweli, akihitaji kuelekea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Kumbuka tayari tumeingia mwaka wa maamuzi, mwaka wa ubingwa, mwaka wa kuamua nani abaki ligi kuu, nani awe bingwa. Wamerejea kunako dimba la Benjamin Mkapa baada ya mechi iliyopita kucheza kule Tabora. Na wao watakwenda kutuambia hii leo wamekuja na jipya gani baada ya msimu uliopita kushindwa kuwafunga Azam FC. Atakwenda kutuambia hilo Dennis Kibu muda ukiwadia. Mimi naitwa Ahmed Ali, na hapa studio niko na wachambuzi bora kabisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Ubora wao umetamalaki hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika. Hapa namzungumzia Ali Mayai Tembele pamoja na Dominic Salamba. Bwana Salama. Ah, safi bwana. Heri ya mwaka mpya.